hela zinaingia na hela zinalipwa kwa dola, kwa mabilioni, sina uhakika kama serikali inapata pesa. Ndio hapo Watanzania mtambue kwamba tutalaliwa, tutaendelea kulaliwa. Na ndio maana hawakutaka hata kujenga hili bwawa. Inapigiwa kelele, watu wanakuja wanawinda tu. Serikali haipati chochote. Mahoteli huko chini yapo. Lakini mkitaka ninyi mnaambiwa mnaharibu mazingira. Sisi wa Tanzania ni lazima tubadilike. Wakati wa kuchangamka ni sasa. Ukikubali kulaliwa kila siku utaumia.